simama na hii jumla ya mwisho peke yake inamtosha muislam, isti'dad liyomir rahil, kukaa tayari, kujitayarisha na siku ya kuondoka. Muislamu ashajitayarisha kiasi gani na siku ya kuondoka? Kwa mfano ukija ukiambiwa, lau subhanallah akaja muislamu akapewa ilham au akapewa kama fahamu ishara fulani, pengine akaja akajua siku ya kuondoka kesho au siku ya kuondoka leo, ushajitayarisha kiasi gani? Ma fi ahad ya'lam, lakini ifrad faradhia kwamba umejua mathalan siku ya kuondoka ni kesho au ni leo, wewe ushajitayarisha kiasi gani ayuha almuslim? Haya ni masala mazito ambayo muislamu anafaa kujikuyazingatia, hususan tukijua kwa yakini kwamba hakuna muislamu anayejua siku ya kuondoka. Sasa iwapo muislamu hajui siku ya kuondoka, anafaa kujitayarisha kiasi gani ile kuondoka? Nahnu ala yaqin fi dhalik, tuna yaqin kwamba iko siku ya kuondoka, la naarif mata, lakini tushajitayarisha kiasi gani? Ndipo yule sahaba alipokuja kwa mtume alayhi salatu wasalam akamuuliza, mata saa ya rasulullah, liqiyaman lini? Mtume alayhi salatu wasalam akampuza, mata saa ya rasulullah? Mtume akampuza. Sahaba wakaanza kuangaliana, amesikia au hakusikia? Wakaanza pale wakazungumza, wengine wakasema amesikia, wengine wakasema hakusikia, wengine wakasema amesikia lakini hakulipenda hili swali. Baada ya kuuliza kama mara tatu, kisha akauliza, mani sa'il, yupi mwenye kuuliza? Akaambiwa huyu hapa. Akamwita akamwambia, madha a'adatta laha, hiki kiama ambacho wewe wakiuliza ni lini, ushajiandaa vipi na hicho kiama? Uko tayari kiasi gani na hiki kiama? Mathalan ni kesho, wewe uko tayari kiasi gani? Mathalan sasa wauliza mata saa, una lengo? Na lengo lake yule anayeuliza mata saa anauliza kwa sababu ya kwamba umejitayarisha. Sasa wewe umejitayarisha kiasi gani? Na iko ni kiama. Sasa je, kile kiama cha kuondoka hapa duniani, mauti ya kwanza inapokuja, yanaposhuka hapa duniani, ndio pale mwanzo wa kiama cha mwanadamu. Kila mwanadamu ana kiama chake kidogo, al-qiyama sughra, na kiama kidogo ni pale mwanadamu anapoondoka duniani kisha anasubiriwa na kile na ile kiama al-kubra, يوم القيامه يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة والعافية في هذه الدنيا وفي الآخرة.